Najua ushawahi jiuliza, mbona mimi huishi kuomba na maombi yangu hayajibiwi? Naomba mwaka baada ya mwingine, lakini hakuna kitu kinafanyika. Oh, kama Mungu alimalizana na mimi. Lakini leo ningetaka nikujibu tena kwa mujibu wa maandiko, kwa nini watu huomba lakini maombi yao hayajibiwi kamwe. Jambo la kwanza ni kuwa na nia mbaya, nia ya kujifaidi wewe tu mwenyewe, ya kuona mwingine akiteseka, nia ambayo si ya kiungu. Kulingana na Yakobo sura ya 4 msururu wa 3 inaelezea vema, kama uko na long motive, basi maombi yako itagonga mwamba. Jambo la pili ambalo linaweza sababisha maombi yako kutojibiwa ni iwapo una dhambi ambazo hujakiri. Hiyo ni kulingana na Isaia sura ya 59 hapo msururu wa 2, ambayo husema kwamba dhambi hujenga ukuta mkubwa kati ya muombaji, kati yako na Mungu. Utazuia maombi yako kumfikia Maulana. Jambo la tatu ambalo linaweza zuia maombi yako ni iwapo una imani. Kulingana na Waebrania 11 msururu wa 6, ni ngumu sana kumfurahisha Mungu iwapo hamna imani. Na hivyo basi, kama hujamfurahisha Mungu, maombi ndio tu atakujibu. Jambo la 4 ambalo linazuia maombi yako kujibiwa ni iwapo unapuuza neno la Mungu. Iwapo wewe ni mtu mwenye kupuuza neno la Mungu, kulingana na Methali sura ya 28 msururu wa 9, inasema vizuri sana kwamba iwapo unataka maombi yako yajibiwe, shati ujifunze kulitii neno la Mungu, nako kutii neno la Mungu ndiko kumtii Mungu. Na ni hivyo hata sisi wanadamu, usiponitii, usipomtii mkubwa wako, basi hawezi kukufanyia chenye unataka. Naye Mungu unayemwomba ana maagizo yake, ana sheria zake, na ni wajibu wako kuzitii, ndio naye ukimwomba aweze kukujibu upesi. Jambo la 5 ni msamaha. Iwapo wenye wamekukosa hujawasamehea, una hold grudge na mtu, kuna uwezekano lile likazuie maombi yako kumfikia Mungu. Na ndio Yesu akasema, kama umeenda kuomba na unajua una mgogoro wote au chuki na mtu, enda kwanza msameheane, na ndio uje uendelee na maombi. Ule mgogoro ambao uko kati yenu unaweza simama kama ukuta kati yako na Mungu. Jambo la 6 ambalo huzuia sana maombi ya Wakristo wengi kujibiwa ni tuombapo kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ndiyo hata Yesu alipomaliza kuomba akamwambia Mungu, lakini si kulingana na mapenzi yangu, lakini mapenzi yako yatendeke. Hivyo basi, iwapo maombi yako haiwiani na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kuna uwezekano mkubwa hayo maombi hutawaipata majibu. Jambo lingine la 7 ambalo lina uwezo mkubwa wa kuzuia maombi kumfikia Mungu au kujibiwa ni iwapo wewe ni mtu mwenye kudhulumu wengine. Kwani Biblia hata husema vizuri sana kwamba iwapo hamna masikizano kati ya bibi na bwana, kuna uwezekano hata bibi, au niseme mke sababu ya Watanzania, kuna uwezekano mke azuie maombi ya mmewe.
Vivyo hivyo ndivyo kuna uwezekano mkubwa, iwapo wewe ni mtu mwenye cheo, wewe ni mtu mwenye usemi, wewe ni mtu mkubwa mahali, lakini kazi yako ni kuwafinyilia wengine. Yale maneno mabaya wanaongea, ile uchungu ya moyo wanakuwa nayo, ina uwezo mkubwa wa kuumba wingu ambalo litazuia maombi yako kumfikia Mungu. Na jambo lingine la 8 ambalo lina uwezo mkubwa wa kuzuia maombi yako hata ikimfikia Mungu ikose kujibiwa, ni iwapo wewe ni mtu hachukui hatua. Ni kuomba tu, lakini huchukui hatua. Na ndio Biblia inasema katika Yakobo 2:17 ya kwamba imani pasina matendo ni imani ambayo imefanya nini? Hivyo basi ni vema kujua ya kwamba hata kama unaomba, ni vizuri maombi yako yaandamane na matendo. Inaweza kuwa kuna kitu unaomba Mungu akupe, lakini hufanyi kazi. Na sababu ya 9 ni iwapo kuna vita katika ulimwengu wa kiroho. Shetani na jeshi lake kwa kiwango fulani pia wana uwezo wa kuzuia maombi yako. Na iwapo kuna vita za kiroho, basi maombi yako yanaweza kuwa delayed, yanaweza cheleweshwa. Mfano mzuri uko katika Danieli. Biblia inasema kwamba Danieli alikuwa muombaji, lakini kuna wakati aliomba na maombi yake ikacheleweshwa kwa siku 21. Hivyo kuna uwezekano ulimwengu wa giza uhijack your prayers or the answer of your prayer. Na ya 10 tena ya mwisho ni yenye wengi hatutakangi kusikia wakati tunaomba, lakini huu ndio ukweli. Mgani huo? Ya kwamba Mungu anaweza kuwa na kitu kingine mzuri kuliko chenye unaomba. Kuna uwezekano Mungu ameangalia akaona chenye unaomba hata kiko chini sana, ama hata akikufai, au hata akikupea kitakuwa shinda kwako. Hayo ni mambo 10 ambayo yako na uwezo mkubwa wa kuzuia maombi yako au mchimbu ya maombi yako. Kama hiyo somo imekufaidi na kukufunza kitu, hata usipofanya mengi, nibonyeshe hicho kitufe cha like. Asante.